Hivi unaakili sasa? Ingia tu. Kila kitu kina mwanzo na mwisho. Wewe kama umeshinda kula naomba utoke nje. Pana mume wangu mimi kwa nakusubiri nimeona muda umeenda sana. Siamini kabisa kama niko na wewe hapa. Mpaka sasa hivi uko unafanya nini hapa nje? Ina maana wewe huna hata kidogo wa kukaa na mimi. Sasa leo utakuonyesha. Vumilia tu ndio mwanzo. Nitakuja kuzoea.